Leo kilikuwa ni kikao cha bodi ya wadhamini ya shule ya uongozi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tanzania tumekuwa mwenyekiti wa bodi hii ya wadhamini toka mwaka jana na tumemaliza kipindi chetu sasa. Leo ilikuwa ni kikao cha kuzungumzia maendeleo ya shule hii. Tumepokea taarifa ya utekelezaji ya mpango mkakati ambao ulianza 2023 mpaka 2025. Tumepitisha mpango mkakati wa 2026 hadi 2030. Mapitio ya ule mpango wa mwanzo yalikuwa ni muhimu sana ili kujua toka chuo kianzishwe ambacho sasa hivi tumefikisha miaka 4. Toka kianzishwe tumefanya kazi gani, tumekutana na changamoto gani na nini yamekuwa mafanikio. Tumepitia hiyo, lakini pia bodi ya uongozi wa chuo imewasilisha mpango mkakati wa mwaka 2026-2030. Kwa sisi bodi ya wadhamini tumefanya kazi hiyo, tumepitia taarifa hizo mbili, tumeangalia masuala ya uendeshaji wa chuo kwa ujumla, na naweza kusema kwamba tumeridhika kwa kiasi kikubwa sana. Chuo kilianza miaka 4 iliyopita katika mazingira ambayo sote tunajua kwamba tulianza hapa Kibaha, nchi zimekuja pamoja, na taasisi inapoanza kunakuwa na changamoto, lakini kumekuwa na mafanikio makubwa sana mpaka hivi sasa. Hiyo ndio kazi tuliyofanya leo. Mikakati iliyozungumzwa ni kwanza kuimarisha utendaji katika chuo. Kuna masuala ya utumishi yamezungumzwa kwamba tunakwenda tukijimarisha, tunapata wataalamu. Tumeangalia uwezekano wa kufanya mafunzo, wakufunzi wa walimu. Kutakuwa na utaratibu utakaowekwa, kutakuwa na programu ambayo italeta pamoja wataalamu mbalimbali kutoka nchi zetu za mstari wa mbele, nchi ambazo ziko katika ukombozi wa kusini mwa Afrika, katika kuandaa mitaala inayoshabihiana. Kwa sababu hiki ni chuo ambacho kinamilikiwa na vyama vyote 6 vya ukombozi, tukiwa pamoja na wenzetu wa chama cha kikomunisti cha China. Wao ni marafiki tuko nao, walitusaidia sana katika ujenzi wa chuo hiki, na pia wanatusaidia katika ushirikiano kati yetu na chuo kikuu cha China kilichopo kule. Kwa hiyo tumeangalia namna ya kuboresha mahusiano, tumeangalia namna ya kuboresha mitaala, na vile vile kuongeza vyanzo vya mapato kwa ajili ya uendeshaji wa chuo. Haya ndio mambo ambayo tumeyazungumza kwa ujumla, na tunategemea kwamba kwa mpango huu ambao unaanza 2026-2030 tutakuwa tumekwenda kwenye ngazi ya juu kabisa ya utendaji katika chuo chetu, kutoa masomo, kuongeza idadi ya wanafunzi, na pia kuimarisha ushirikiano na taasisi nyingine za bara la Afrika na nje ya Afrika. Tutarajie kuona chuo hiki kikiimarika. Chuo kiko hapa Kibaha, Tanzania, lakini ni chuo cha vyama vyote vilivyoshiriki ukombozi wa bara letu na ambavyo vinaendelea. Wengine wanapenda kuita vilivyokuwa vyama vya ukombozi. Hapana, sisi bado ni vyama vya ukombozi, kwa sababu kazi tuliyoanza hatujaimaliza. Tulianza kazi ya kupata uhuru wa bendera, tumepata, na sasa hivi tunao wajibu mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba nchi zetu kupitia vyama hivi zinapiga hatua kubwa zaidi za kimaendeleo. Kwa hiyo kazi inaendelea, na kitu ambacho tunatarajia kiwe ni sehemu ya mafanikio ni kuhakikisha kwamba sasa chuo kinasimama kwenye miguu imara, kusonga mbele, kuangalia mitaala mipya, kuongeza idadi ya wanafunzi, kukuza ushirikiano na taasisi nyingine, na vile vile kuongeza wigo wa mafunzo ili yaendane na wakati tulionao.